إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. عباد الله، الله سبحانه وتعالى akiwaeleza na kuwasifu wanaoamirisha misikiti ambazo ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wanaotekeleza ibada katika misikiti nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, akawashuhudia iman na kusema: innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. حقيقة ونوعمريش مسكيتي الله سبحانه وتعالى نوالي واليوم وميني الله سبحانه وتعالى نسيك يمشو الله سبحانه وتعالى أكويك شهادة يوازي كوالي ونوعمريش مسكيتي الله سبحانه ما جنب الله سبحانه وتعالى هي مسكيتي كواني وين يكون مؤمني الله سبحانه وتعالى نسيك يمشو وأقام الصلاة وآت الزكاة ونوعمريش مسكيتي كتك صفزاو نوين يكون سمميش صالة نكت وزاكا ولم يخش إلا الله نكتك صفزاو هوا موغوبي اسبكوا الله سبحانه وتعالى فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين وين هاو وكاوى نكتك والي وليونغوكا نعساك الله سبحانه وتعالى يتوب فائدك وحكيك هاو نكتك والي وليونغوكا. عباد الله، الله سبحانه وتعالى أكي وصفتين ونوع مريش مسكتي ينبز الله سبحانه وتعالى سيما: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. في بيوت كتك مجنبة، في بيوت أذن الله أن ترفع، أم يمرش الله سبحانه وتعالى مجنبها يتكوزه، ويذكر فيها اسمه ننداني مجنبها litajwe kwa wingi jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika adhana, katika ibada ya sala, kutajwa Allah kwa kuisoma Qur'an na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhkar mbalimbali. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha haya yafanyike katika majumba haya. Fi buyutin adhina Allah an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, kisha akataja sifa katika sifa za waja wake
sifa za wanaume waliokamilika katika uume wao. Faqala Allahu subhanahu wa ta'ala yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijal, ni wenye kumtakasa na kumsabbihu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya majumba haya asubuhi na jioni wanaume. Rijalun la tunhihim tijaratu wala bay'un an dhikrillahi wa iqami ssalati wa ita'i zakah. Wanaume hawa wakisawasawa hawashughulishwi na jambo lolote la kidunia, si biashara, kununua na kuuza, hawashughulishwi na haya yote, kutokamana na kumkumbuka na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na kusimamisha sala na kutoa zaka. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, khofu yao kubwa ni juu ya ile siku ambayo nyoyo zitageuka, baina ya kuwa na hofu hata kwa waumini na kuwa na matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na macho yatageuka siku hiyo kutizama kuwa watakuwa katika watu wa peponi au watu wa motoni. Hiyo ndiyo siku wanayoiogopa, ikawapelekea wao kuamrisha misikiti, majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza fadhila kubwa za Muislamu kwenda katika misikiti na kutekeleza ibada, sehemu ambayo wengi katika watu leo wameigura wal iyadu billah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ghada ila al masjid aw raha أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح. متفق عليه. من يكون ده مسكتين وكاتي واسبوي أو جيون الله سبحانه وتعالى الكريم أمو أندنيا كرام أندنيا بيبو كلا أنا بكون ده وكاتي واسبوي كاتك مسكتي na kila anapokwenda katika majumba haya Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa jioni. Na hii ni ahadi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa atamuandalia karamu hiyo ndani ya pepo yake kila anapotoka kwenda katika misikiti kutekeleza ibada ya sala. Ibadallah ni ibada tukufu iliyo na fadhila nyingi alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، عن بريدة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، صحابة بريدة رضي الله عنه أبوكي بشارة كتوكم توم صلى الله عليه وسلم قال بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. رواه أبو داود والترمذي. نتوم صلى الله عليه وسلم أتوكي أوازي بشارة كوالي ونوي عمريش مسكيتي كوكوين لكو سوالي سوالك وجماعة هاسو كتكنيكات زقيزة صلاة الفجر نصلاة العشاء swala ambazo ni nzito kwa wanafiki wal iyadhu billah, pamoja na kuwa leo wengi katika ndugu zetu wamefeli katika mtihani kama huu. Ibadallah, masajiduna tashtaki, misikiti yetu leo yashtaki katika swala za Ijumaa, walillahi alhamdu wal minna, takriban utapata misikiti yote imejaa, lakini hawa watu katika bakia ya swala za jamaa huwa wapi? Wakati wa mchana waweza kudai kuwa wako makazini, pengine huswali katika hizo sehemu wanazofanyia kazi,
Lakini ndugu yangu Muislamu, tuko wapi katika salatu al-fajri? Tuko wapi katika salatu al-isha? Mbona wengi kati yetu sisi hatuwaoni ndugu zetu katika salatu al-fajri kwa jamaa? Na wengi hatuwaoni katika misikiti katika salatu al-isha, nyakati ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema bashir al-mashaina fi dhulami min al-masajid, wa bashiriani wanaotembea katika kiza kwenda misikitini, bin nuri tammi yawm al-qiyama, watapewa nuru iliyotimia siku ya kiyama. Wakati Muislamu wanadamu watahitaji nuru siku ya kiyama, nuru yapatikana kwa wewe kuitekeleza ibada yako kwa jamaa katika kila wakati unaponadiwa kwenda misikitini. Ibadallah, miongoni mwa mambo ambayo yapendekezwa kuyafanya misikitini, misikiti mengi tumegura jambo hili ambalo latakikana lihuishwe, kuendeleza vikao vya ilmu ndani ya misikiti, kwani hili jambo lina fadhila kubwa, na ni juu yetu Waislamu kujibidiisha katika kuhudhuria vikao kama hivi, kwani ndani yake kuna ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا الى الجنه. Yoyote anayefuata njia kwa ajili ya kwenda kuitafuta ilmu ya sharia ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi njia yake ya kuelekea peponi. Ibadallah, maneno haya mazito ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muislamu anapoyasikia atakikana ajibidishe sana. Hakuna yote asiyetaka kuingia katika pepo ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akupa njia itakayokufanyia wepesi njia yako kuelekea peponi. Sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, njia miongoni mwa njia za sahali Allah alizoziweka kuingia katika pepo yake ni kukaa na kuenda kuitafuta ilmu ya kisharia. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم. نهواتك واتو كتك نيومبا ميونغوني ومجومبا يا الله سبحانه وتعالى يعني مسكيتي وكسوم كتابو شاء الله نكفن رشانا بين يو إلا نزلت عليهم السكينة. Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawateremshia utulivu katika nyoyo zao. Walaysa al-khabaru kal-mu'ayana, waulizani wanaohudhuria katika vikao vya ilmu katika misikiti, ile raha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa katika nyoyo zao ni raha ambayo haiwezi kuelezeka, bali ile nuru aliyoizungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكات فيها مصباح مبكى مشوى آية. Pengine mtu waweza kujiuliza nuru hii yaweza kuipata wapi? Allah subhanahu wa ta'ala akaweka jawabu baada ya hii aya, qala fi buyutin adhina Allah an turfa' wa yudhkara fi ismihi. Hapo ndio utakaoipata nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoitaja katika hii aya. إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة. نوتها وليكا كواجيني كتفت علم نني مسكيتي وفنيك ونرحمة زاكي الله سبحانه وتعالى. وحفتهم الملائكة نملائكة وكوزنقوك وتوالي. كشمتوم صلى الله عليه وسلم أكتاج فضلكم ومنكتك جمهيني. Pamoja na kuwa zote hizi ni fadhila ambazo Muislamu akizisikia atakikana apiganie katika kufika kuziwahi fadhila kama hizi. Wadhakarahumullahu fi man indahu, Allah subhanahu wa ta'ala watu wale waliokusanyika katika misikiti kwa ajili ya kujifunza ilmu ya sharia Allah subhanahu wa ta'ala,
kujifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ajisifu na kujivunia waja wake wale mbele ya malaika wake kwa majina yao, awataja Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhakarahum Allah fi man indahu. Ibadallah, wallahi ni fadhila kubwa ambayo wengi kati yetu sisi twapoteza umri wetu twaikosa. La si hivyo, kuna durus katika misikiti mingapi ya Ahlus Sunna baina al-Maghrib wal-Isha, wakati ambao wengi katika Waislamu tayari tushamaliza shughuli zetu za kidunia. Na pamoja na hayo, ni wangapi katika watu wanaohudhuria hilak kama hizo? Badala ya mtu kuhudhuria katika vikao vya ilmu akajua halali na haram, akaijua tauhid, akaijua shirki ajiepushe nayo, akaijua sunna ili ashikamane nayo, akaijua bid'a ili ajiepushe nayo, yuko tayari kupoteza jisali zima katika kuangalia habari, na hakuna faida yoyote atakayoipata pengine, la katika dunia yake wala akhira yake. Ibadallah, masajiduna tashtaki, misikiti yetu leo yashtaki. Kuna baadhi ya watu ni majirani wa misikiti, lakini hawaonekani katika misikiti mpaka swala ya Ijumaa. Ibadallah, tutaulizwa juu ya neema ya misikiti aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, thumma latus'alun.